na bodaboda na gari aina ya Probox na kujeruhi watu waliokuwa wakitembea kwa miguu katika mji wa Kisii. Watu watatu wamefariki hivi leo asubuhi, wengine watano wakijeruhiwa katika eneo la Makupa Mombasa baada ya matatu kuruka vizuizi na kugongana na lori. Matatu hiyo ya abiria 14 ilikuwa inaelekea Changamwe kutoka Makupa wakati wa ajali hiyo. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Pwani na miili za walioaga katika makafani ya hospitali hiyo. Haya ya kijiri, mtu mmoja amefariki baada ya lori iliyokuwa imebeba tingatinga kugongana na bodaboda, gari la Probox na kisha kugonga watu waliokuwa wakitembea katika barabara kuu ya Kisii na Keroka. Hiyo gari yenye imetoka hapo juu ilikuwa imetoka kwa speed nyingine yenye si ya kawaida. Na ilikuwa imebeba msigo mwingine, gari nyingine juu ya Aurora. Hiyo gari yenye ruka hiyo pump iliruka kwa njia yenye si mzuri hivyo ikiteremka. Kuna pikipiki zilikuwa mbele yake, zilikuwa zimefuatana karibu pikipiki hine, zilikuwa zimebeba watu. Na watu sana sana ndio waliumia. The information I have is it ran over several borders on the waliokuwa katika magari hayo mawili, abiria wa bodaboda na watu waliokuwa wanatembea katika barabara hiyo walipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Stacy Atieno,